ก็เดี๋ยวalipigwa na tia la saba mwembe tayari mbasi kisha nikaitwa kazini nikifika hapo tumepelekwa hospitali washakata bro mimi tu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana sababu ndio mtoto pekee ndio kijana pekee yake kwangu na watoto wawili na ndio first born na in fact alipuku akinini akija kuchukua fees ndio alikuwa amekuja Mombasa manake naishi na yeye. Gigs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that before he collapsed he claimed that the tear gas had disabled his lungs to breathe. I'm appealing to the president. I campaigned for your government. We mobilized the youth. This is a cry from the youth. Open dialogues, open talks. Don't call us treasonous, please, Mr. President. And what we are saying is that even as they have decided to dispatch the KDF, that should be done within the law. It is our position that the same has not been done legally, and everything they do should be done within the law. Let the government not be in a situation where it is the one that is breaking the law, but they expect the population to actually obey the law. Alafu anaenda natoa wanajeshi katika barracks. Wanajeshi si watu wa kutolewa katika barracks kwa njia ina hile. Ile ni kazi ambapo ilikuwa ni GSU. Watolewe mahali wanakaa, wakuje waongee na raia wawache vita. Lakini wakati ule anaanza kutoa wanajeshi katika barracks. Maanisha kwamba vijana walikuwa na shida na serikali. Ukiona ofisi za serikali zinavunjwa paka kuna watu ambao walikuwa wachukue vitambulisho hapa hakuna ofisi kwa maana gani? Si ati imefungwa, imebomolewa, imechomwa. Dokumenti zingine zitakuwa zimepotea pale ndani. Na kwa maana hiyo kuna vijana ambao hawatakusaidii kwa muda mrefu. Na hiyo yote inaletwa kuwa na ubishi wa serikali na wananchi.